Mama musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Migori untiele, untiele. Hey, hey, hawa ni watu hawa, wa Migori, na bado. Ay, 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 ay. Iki baba sana ni penduru ya Raila Odinga. Iko na penduru ya Kalonzo Musyoka. Iki baba sana ni penduru ya Achilo Ayako. Asante sana, asante sana. Mimi nitakuwa na maneno matatu tu ya kusema. Kwanza, nimeleta salamu za kiongozi wa chama cha Wiper, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Umezipokea? Umepokea salamu zake? Pia nimewaletea salamu kutoka Ukambani. Wakamba wamesema ukifika Migori, patiana salamu. Jambo la pili, na hii ni ya muhimu sana. Juzi, mimi nimeshangaa sana. Nimeshangaa kuona Deputy President Rigathi Gachagua. Munamuitaje? Ati anaitaje? Ati nini? Huyo. Ati nimeona akitaka kuongelesha Raila Amolo Odinga kama kijana. Yani nataka nisimame hapa Migori. Niambie huyo mtu mnaita Gashiela. Ajatosha boga. Ajatosha. Ajafikia kiwango cha kumuongelesha Raila Amolo Odinga vile niliona akimuongelesha. Aende aongee na kina Masara, hii ndio level yake hii. Sawa sawa. Na hata akivika kwa Masara atamukanyaga chini. Kwa sababu yeye huyu Masara huyu is a second term member of parliament. Hiyo Kashedha ya served only one term in parliament. Kwa hivyo mwanamwambie kuja pole pole. Tuliza boli. Kuja mos mos. Kiwanja iko na wenyewe. Ama mnasema nini Migori? Ya pili. Ya pili. Juzi nimesikia pia Bwana William Ruto anasema mambo ni mangapi? Sisi hapa Migori wana azimio. Tunataka tuambie Ruto mambo ni mangapi? Ni mangapi? Jambo la kwanza, gharama ya maisha lazima iende chini. Watu wetu mafuta ya taa iko juu. Petroli iko juu. Unga iko juu. Tunasema gharama ya maisha ifanye nini? Jambo la pili. Ruto ambiwe jambo la pili. Sisi tunasema kwa sauti moja. Ile IBC bandia ambayo anataka kuunda, hiyo tumekataa. Sema tumekataa. Tumekataa. Na ya tatu na ya mwisho na ya muhimu sana. Bwana Ruto, fungua sava. Fungua sava. Unaogopa nini? Fungua sava. Ukifungua sava, wacha mwenye kushinda akalie kiti cha urais wa demokrasia ya Kenya. Na sisi tunajua nani alishinda kura. Nani alishinda kura?
Wacha nimalizie na kusema watu wetu sisi kama wana Wiper na kama wana Azimio, sisi tunataka kuona ODM ikiwa strong katika base yake. Tunataka tuone ODM ikiwa strong. Tunataka tuone serikali ya ndugu yangu Otilo yako ikiwa strong. Kwa sababu ODM ikiwa strong, Azimio itakuwa strong. Wiper ikiwa strong, Azimio itakuwa strong. DAPK ikiwa strong, Azimio itakuwa strong. Chama cha usawa kwa wote kikiwa strong, Azimio iko strong. Kwa hivyo mimi hapa Migori nimekuja na ujumbe mmoja nikikaa chini. Wale ambao wamepatwa na kasumba ya usaliti na wameenda wameuza chama na wanajaribu kuuza Raila Amolo Odinga, hao watu sasa, kwa sababu wao wanaona ni, wanaona ni wanaume sana, sasa warudi kwa mwenye inji, tupige kura, tujue nani ni nani. Hawa mnasema nini? Mimi nataka kusema kwa heshima, Mheshimiwa Nyamita ulipewa kura na watu wa huku Migori kwa chama cha ODM. Ulikuwa kila siku unaimba baba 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 ukitafuta kura. Sasa umepata kura, unajifanya umeenda kutafutia watu wako maendeleo. Maendeleo gani wewe unaweza tafuta ambayo Raila Amolo Odinga aweze kutafuta? Sasa bwana, kwa sababu wewe unaona umesonga mbele sana, badala ya kusumbua sisi kwa ODM, wewe ruka mipaka, enda UDA, tufanye by election, tujue nani ni nani, tutofautishe bisi na mbivu. Hapa mnasema nini? Hapo mko sawa? Mko sawa? Mumeona kijana wenu hapa, Senator Eddie Okech? Ako sawa? Huyu mimi nimechukua yeye kama kijana ndugu yangu, ninafunza haya maneno pale Senate, na yeye yuko chonjo. Yuko nini? Yuko nini? Naye my friend full network. Huyu ni huyu madamu huyu ako full network kabisa. Na yeye yuko sawa kabisa. Watu wetu nasema asante Masara, yeye ndugu yangu, tumekula tiangazi na yeye. Na baba akisema turudi kwa maandamano, tunarudi wapi? Tunarudi wapi? Si hapa kuna barabara? Na sisi tuko hapa? Si tutafanya maneno? Asante sana, Mungu awabariki.